Muulizaji anasema iwapo mtu ameifunga Ramadhani isipokuwa siku kumi, hakuweza kuzifunga kwa maradhi na hakuwahi kuzilipa akafariki. Je, wanaweza kumfungia wanawe na yapi mengine ya kufanya? Jawabu ya wenye elimu ni kwamba ikiwa mtu ameumwa katika Ramadhani, amefunga baadhi yake kisha akapata maradhi, hakuweza kufunga siku zilizobakia, na maradhi haya ni maradhi ya kawaida ambayo mtu anatarajia kupona kwa mujibu wa inavyoonekana kidhahiri, lakini hakupona mpaka akafariki, maana amefariki katika Ramadhani yenyewe au baada ya Ramadhani bila ya kupata nafuu akalipa, basi kauli ya wengi katika wenye elimu ni kwamba huyu halipiwi Ramadhani aliyokuwa kufunga wala halishiwi maskini, kwa sababu amekufa katika udhuru wa kisheria. Alikuwa mgonjwa, maradhi ambayo anatarajia kupona, lakini hakupona mpaka amekufa. Kwa hivyo halishiwi wala halipiwi Ramadhani ile. Ama ikiwa ni maradhi ambayo anatarajia kupona na alipona baada ya Ramadhani, lakini baadaye akafariki kabla ya kuwahi kulipa, huyo ndio ambaye wanaambiwa warithi wake wamfungie, au watu wake wa karibu na mkhusu wamfungie, kutokana na kauli yake sallallahu alaihi wasallam, man mata wa alaihi siyam swama anhu waliyuhu, au kama alivyosema sallallahu alaihi wasallam, atakayekufa na ana deni la funga, basi wali wake atamfungia. Na apenda kusudia na kusudiwa wanaomhusu katika jamaa zake wanaomhusu, na inatakiwa waliokuwa karibu zaidi, hususan warithi walikuwa karibu zaidi, ndio ambao wamfungie. Na ikiwa wao hawawezi, wagonjwa au ni usumbufu kwa kufunga, hata jamaa yake wa mbali pia anaweza kumfungia. Na ikiwa maradhi yenyewe si ya kutarajiwa kupona kwa mujibu wa inavyodhihiri, kwa mfano mtu kapata, Mwenyezi Mungu atulinde na nyinyi, kensa katikati ya Ramadhani au mwishoni, hakupata kufunga siku zilizobakia, maradhi haya hayatarajiwi kupona kikawaida. Kwa hivyo tokia sasa wanaamuriwa watu wake wamlishie maskini mmoja kwa kila siku ambayo hakuifunga, kwa sababu hatarajiwi tena kuweza kufunga baadaye, au maradhi mengine yoyote ambayo hatarajiwi tena kupona. Kwa mfano mtu kupata sukari, yani kubwa kiasi kwamba hamruhusu tena kufunga, vile vile itatakiwa kama amefariki kabla ya kufunga kulipa, yani bila ya kulishia mwenyewe, alishiwe maskini moja kwa kila siku. Kwa hivyo maradhi ambayo amekufa na huyu mtu, ikiwa anatarajiwa kupona, kwa fupi, kama anatarajiwa kupona naye hakuwahi kupona mpaka akafariki, basi kauli ya wengi ni kwamba huyu halipiwi wala halishiwi. Lakini ni katika ikiwa ni maradhi ambayo kikawaida anatarajiwa kupona, na bali kinyume chake, ikiwa ni maradhi ambayo hatarajiwi kupona, kwa hiyo inamaanisha kwamba hataweza tena kufunga, huyu ndiyo anatakiwa yeye mwenye alishe maskini mmoja kila siku ambayo kuifunga, na kama alifariki kabla ya kulisha, basi hao warithi wake wanatakiwa wamlishie katika mali yake maskini mmoja kwa kila siku ambayo hakuifunga. Na bila shaka ikiwa yeye hakuacha kitu, basi ule wajibu wa kulisha au hamii kwa warithi wake, wakitaka watamlishia, lakini hawana wajibu wa kumlishia. Lakini ni vyema na ni bora kumfanyia ihsani kama ana uwezo, wakamlishia maskini mmoja. Ikiwa hakufanya, basi yeye vile vile hana jukumu kwa Mwenyezi Mungu. Ikiwa hakulisha katika uhai wake, kwa vile hana cha kulisha, na vile vile katika kufa kwake, ikiwa hakuna mali yote aliyoacha kwa Mwenyezi Mungu, yeye anakuwa amesameheka. Na hata huko kumfungia huyo ambaye anatarajia kupona, lakini hakuwahi kufunga baada ya kupona akafariki, basi wanasema wenye elimu si wajibu, lakini
ni mandub, yani jambo linapendelewa kwa wale mawalii wake, warithi wake wamfungie, kwa vile yeye alikuwa anatarajia kupona na akapona, lakini hakuwahi kulipa mpaka akafa. Kwa hiyo ile deni wanapendelewa wao wamlipie na wamfungie. Tumesema wale waliokuwa karibu zaidi na watu wa mbali, kama anavyosema Samahati Sheikh, si vizuri kupewa watu wa mbali pesa kwa ajili ya kumfungia. Inapendeza wapewe kumfungia watu waliokuwa karibu naye zaidi katika mahusiano ya kifamilia, ni kama wakaribu wakuweza, basi hata walimhusu katika umbali wanaweza kumfungia. Wallahu alam.